Singing, you like to dance. Anaona kwamba kwenye mziki mko juu sana. Sing. Na kuimba. You know, in God's kingdom, we can dance. Katika ufalme wa Mungu tunaweza tukacheza. We can enjoy God's love. Tukafurahia na upendo wa Mungu. It's good to be in the kingdom of God. Ni vizuri sana kuwa katika ufalme wa Mungu. Now I went to two families of orphans today. Ameenda kutembelea familia mbili za mayatima. And one family I saw a mother. Familia moja amemwona mama mmoja. Who has four children. Akiwa na watoto wane. And then her sister, the mother has passed away. Na watoto dada yake ile mama pia naye alifariki. And that a sister has six children. Na dada yake ile alikuwa na watoto sita. So this mother take care of 10 children. Huyu mtu anakaa na watoto kumi. And they sleep on the floor. Wanalala kwenye asante kagere, yani gunia la sukari. Which is a mat. Au mkeka. And then I asked them to lie on the bed. Akawaambia walale jinsi wanavyolala usiku. I noticed there was no pillow. Akagundua kwamba hata mito hazipo. So they put their arm under. Kwamba mkono mnakunja hivi ndio mto watoto, sivyo jamani? Aliona hivyo. And I asked them how they feel. Akawauliza kwamba unawezaje kulalia mkono huu kuanzia usiku mpaka asubuhi. They said after a while they feel pain. Akasema kwamba mkono ukichoka unageuzia na huku kwingine tena. And over the body also. Akasema na hapa kwenye mwili panaumia, sivyo jamani? So they have to move from time to time. Wakawa anaona wale watoto wanageuka mara huko kidogo mwingine anageuka huko. Are your beds like that too? Anauliza je, na vitanda vyenu viko hivyo? Are your beds like that too? Anauliza wengine wetu jamani, vitanda vyetu viko hivyo? You sleep on a hard floor. Kwamba yani mtu unalala nusu ya kwenye sakafu kama mahabusu waliofika huko. I went to another place and a house. Alipoenda katika nyumba nyingine. They just finished eating. Wakiwa wamemaliza tu kula. And there were some bones, but these bones. Akaangalia kulikuwa na mifupa za degere pale. They sweep it away. Walipoona kwamba anataka kuingia ndani. This is the dining room. Ndio wakaanza kufagia, wanasema kumbe sebule ndio tena wakati wa usiku inaitwa bedroom, ama kitanda cha kulala. When they sweep it away. Walipoona tunakaribia kuingia, wakaanza kufagia haraka haraka. It's also the bedroom. Akasema kumbe tena sebule inaweza kuwa tena pa kulala. So they eat there. Wanalia hapo hapo. And then they later sleep there. Ikifika usiku wanabadilisha matumizi ya mchana, inakuwa ni sehemu ya kulala. Hallelujah. Is your life like that? Jamani, hayo ndio maisha yetu wengi tulionayo. Yes. I know it's very difficult. Anajua ni vigumu sana. You know God cares about you. Mungu anawajali sana. God wants to bring healing to this land. Mungu anataka alete uponyaji katika eneo hili. God wants to bring blessings to this. Mungu anataka alete baraka kwetu. And in 2 Chronicles 7:14. Mambo ya Nyakati wa pili. There says, God says, how I will heal the land. Anasema hivi ndivyo nitakapoponya ardhi. Hello, hello. Okay. The way is, if you humble yourself. Inamaanisha ukinyenyekea mbele za Mungu. And say, Lord, I need you. Na ukusema Bwana nakuhitaji. God, I need you. Bwana nakuhitaji. And then pray to God. Na ukamuomba Mungu. And seek God's face. Na kutafuta ufalme wa Mungu. That is seek God's presence. Utafute uwepo wa Mungu. And then God says, Mungu anasema, and turn away from your sinful ways. Kwamba lazima uachane na dhambi. And then God will hear from heaven. Na Mungu atasikia kutoka kule mbinguni. I will forgive your sins. Atasamehe dhambi zetu. And heal the land. Na kuponya ardhi. You know this land has potential. Unajua ardhi hii ni ya thamani sana. You have a very large. Muna maeneo makubwa ambayo hata hayana kazi. And many rivers came into the lake. Mito mingi sana, mnaziwa kubwa sana. You know, if you ask God for blessings. Unajua ukimuuliza Mungu kuhusu baraka. He can find ways to help you. Unaweza ukapata njia kukusaidia. That he can, you know, if you use the river and the water in the lake. Ukitumia maji tulio nayo haya. It can bring water to the land. Kwamba tunaweza tukalima hata kilimo cha kumwagilizia. And then you can have farms. Unaweza ukawa na tukawa na mashamba. And have more food. Na chakula cha kutosha. So we need God to help us. Tunahitaji Mungu atusaidie.
to bring healing to the land. Kuleta uponyaji kwenye ardhi yenu. God can do it. Mungu anaweza. There is potential here. Kuna hazina mahali hapa. But the people are not making the best. Lakini watu hawatumii fursa hizo vizuri. They're not making the best use of the potential. Hawatumii fursa walizonazo vizuri. And so they wasted the land. Ardhi imelala tu haina kazi. Do you want God to heal this land? Unataka Mungu aponye ardhi hii? The way to bring the healing. Njia kuleta uponyaji. You know that God is in control. Unajua kwamba Mungu yuko katika anaongoza kila kitu. Look up to heaven now. Hebu angalia kule juu. You see the birds? Angalia hata ndege wangani wanapaa kwa furaha kweli. Do you see the sky? Mnaona anga? It's so high. Iko mbali sana. God is almighty. Mungu ni wa uweza. God is very real. Mungu ni wa dhati. He can really help you. Anaweza akakusaidia hata wewe jioni ya leo. Last night a woman came to our home. Jana wakati wa usiku kuna mama aliyekuja pale nyumbani. And then we pray for the woman. Tukamwombea mwanamke. And she was delivered. Na akafunguliwa. And then today she came to church. Leo amekuja kanisani. She is much much better. Amepona kwa jina la Yesu. Sema amen. From the demons that torture her. Mapepo yaliokuwa yanamtesa. But now she is delivered. Sasa amefunguliwa kwa jina la Yesu. And she can have more and more blessings. Anaweza kuendelea kupata baraka zaidi na zaidi. This land need healing. Hili eneo linahitajika uponyaji. Can people do it? Watu inawezekana? Can people heal the land? Watu wanaweza kuponya ardhi. Can people heal the land? Watu wanaweza kuponya ardhi. We need God to heal. Msaada tu wa Mungu anaweza kuiponya. We need God to come to help us. Tunahitaji Mungu aje kutusaidia. The antenna. This area, clear this area, so the antenna can go straight, and then there won't be this area. Move over there, because the antenna is blocked. That's why it's sound. Okay, now, God has the power to do it. Mungu ana nguvu ya kufanya hivyo. We must say, yes, Lord, I need you. Cha muhimu ni kusema Bwana ninakuhitaji. We need God. Tunamhitaji Mungu sote mahali hapa. Now, can you all say to God, I need you, God. Hebu kila mmoja aseme na kuhitaji Mungu. Look at the birds. Angalia ndege wangani. Look at the birds. The birds are coming now. You say, God, I need you. Sema Mungu na kuhitaji. More birds coming out. Wetu ukisema Mungu na kuhitaji ndege wanazidi kuongezeka angani. And you say, Lord, I need you. Lakini ukisema umeinama Mungu na kuhitaji. I cannot do without you. Siwezi kufanya isipokuwa bila wewe. I need to humble myself. Nahitaji kunyenyekea mbele yako. And say, God, I need you. Na useme Mungu nakuhitaji. I cannot do without you. Siwezi kuishi bila wewe. Jesus said. Yesu alisema. Stay in me. Kaeni ndani yangu. And I in you. Nami ndani yenu. And you bear much fruit. Nanyi mtazaa matunda. Without me. Bila mimi. You can do nothing. Hamwezi kufanya jambo lolote. Everything in the world. Kila kitu hapa duniani. Is in God's hand. Kiko katika mkono wa Mungu. Sema amen. He is the only one. Yeye ni pekee. Who can heal this land. Anayeweza kuponya ardhi hii. Do you want a better land here? Mnataka ardhi nzuri eneo hili? Do you want a better land here? Mnataka eneo nzuri katika eneo hili? How many want a better land here? Watu wangapi wanataka mafanikio mema katika eneo? Nyosha mkono wako juu. So, thank God for that. Asanteni kwa hilo. Then you say to God. Basi mwambieni Mungu wenu. I need you. Bwana nakuhitaji. Let me tell you. Ngoja nikwambie. When I come to this place. Alipokuja mahali hapa siku ya Jumatano. And see all the children. Aliona watoto wadogo. And see how poor some of you are. Akaangalia wengine mavazi waliokuwa wamevaa yakamtisha. I have love for you. Ana upendo kwao. And I know that God can help you. Na anajua kwamba Mungu anaweza kuwasaidia. And pastor told me. Chungaji akasema. That building is when it will fall down. Kwamba ule mjengo wakati wote unaweza kuporomoka. Because there's a big crack there. Kwa sababu kwa kule nyuma ukuta umepasuka. And he'd like to have a Sunday school building. Na angetaka apate jengo la Sunday school. For the children. Kwa ajili ya watoto. So that more children can learn about God. Ili watoto wapate nafasi pa kujifunza amekaa vizuri. And I also told him. Naye akamwambia.
It can be more than a Sunday school teacher house. It can be more than a Sunday school house. Kwamba wanaweza kuwa watoto inaweza kuwa zaidi hata Sunday school, nyumba ya Sunday school. They can be teaching of English or mathematics. Wanaweza hata kufungua pale tuition center watu wasome Kiingereza. Hallelujah. Kwa mwezi wa 12 English tuition hapa jengo litakuwa limekamilika. Aliyesikia punga mkono wako juu. Punga mkono wako juu. Mwezi wa 12 English course hapa. Wazee kwa vijana mtasoma. Hallelujah. Ndio mpango uliopo. Maybe more of you can learn, you know, to, because you can go to school here. Ili watu wengine muweze kupata sehemu ya kuweza kujifunza Kiingereza. But then we need teachers. Lakini tunahitaji walimu. Willing to come and teach. Ambao watakuwa tayari kufundisha. That way, kwa njia hiyo, the children will become more educated. Watoto wetu wapate kuelimika na wawe na ufahamu katika familia. And better. Na wawe bora zaidi. Become more, this place will become better. Ili maisha, watoto wakielimika na jamii pia itaelimika. But it's expensive to rebuild the building. Ni gharama sana kujenga kanisa. And God moved in my heart. Mungu akaingia ndani yake. Then I say these children have great potential. Na akasema watoto ni hazina kubwa katika jamii. So many children here. Kwamba kuna watoto ameona kuna watoto wa kutosha eneo hili. They need Jesus. Wanamhitaji Yesu. And they need education. Na wanahitaji pia elimu. And God spoke to my heart. Mungu akasema na nafsi yake. And I speak to my people. Na naye akaongea na watu kule kwao China Hong Kong. Now this building would take maybe 4,000 US dollars. Kwamba jengo linaweza kuhitaji dola 4,000 na ushe. 4,000 US dollars. How much, tell them how much this is. 4,000 US dollars ni karibu no, in your amount. Milioni 12 kwenye ile. Is it 40 how much, remember? 10 million. 10 million. 10 million. Milioni 10. 10 million 10 Tanzania shilling. Shilingi za Kitanzania milioni 10 na zaidi. Do you have 10 million? Jamani kuna aliye na milioni 10 hapa. You don't have enough to eat. Hata chakula tu chakula hakipo. So ask God. Akamuomba Mungu. And yesterday I took the pictures of the children. Kwamba akiwa pamoja na watoto akachukua picha za watoto. And I sent to the people. Na akatuma kwa watu wake kule Hong Kong. Some of them know me. Watu wengine wao wanamfahamu. Some of them don't know. Lakini wengine hawamtambui. And I told them about the needs. Na akawaambia kulingana na uhitaji wa mahali hapa. And I asked them. Na akawaambia, which one of you have the heart to care about this child? Kwamba yeyote aliye na moyo wa kuweza kusaidia hawa watoto. Are you willing to give toward this? Je, mko tayari kuweza kusaidia ujenzi wa kanisa la Sunday school? Maybe also for school for the children. Labda pia inaweza kuwa shule ya watoto hawa. Now these people never saw you. Wale watu wala hata wajui. And it's my first time here. Nayo pia ni mara yake ya kwanza kuwa hapa. I don't have to do it. Wala hana cha kufanya. But God moved my heart. Lakini Mungu aligusa na roho yake. Because God wants to heal the land. Kwa sababu Mungu anataka aponye watu ardhi ili kupitia watoto. Say it together. Tuseme wote pamoja. God wants to heal the land. Mungu anataka kuponya ardhi. Mungu anataka kuponya ardhi. Sema kwa sauti, Mungu anataka kuponya ardhi. After I sent out the message. Baada ya kutuma tu ile taarifa. I already got more than half the money needed. Amepata zaidi ya nusu iliyohitajika. Sema amen. Na wakati wote wale gari naanza kumwaga mawe hapa na ujenzi unaanza mara moja. Piga makofi kwa Bwana. Hallelujah. I'm telling you. Anakuambia chooni leo. God is the answer. Kwamba Mungu ni jibu. God sent me here. Mungu alimtuma hapa Tanzania Mpogoroni. God moved my heart. Akagusa moyo wake. God wanted to do something here. Mungu anataka afanye kitu mahali hapa. Sema amen. Do you want to thank God? Je, tunahitaji tumshukuru Mungu? If you want to thank God. Kama unataka kumshukuru Mungu. Raise up your hand. Nyosha mikono yako juu. Thank God. Sema asante Mungu kwa hilo. Asante Mungu. Raise up your hand. Like nyosha mikono yako juu. Hivi alivyofanya, shika mikono zako. Thank God. Sema asante Mungu. Thank God. Asante Mungu. We need your help. Tunahitaji msaada wako. Thank you for sending the help. Asante kwa kuleta msaada. Without Jesus. Asante Yesu. I can do nothing. Kwamba siwezi kufanya lolote. With Jesus. Lakini ukiwa na Yesu.
I can do everything. Ninaweza kufanya mambo yote. Sema amen. Raise up your hand. Like that. With Jesus. Sema nikiwa na Yesu. I can do everything. Ninaweza kufanya mambo yote. With Jesus, I can do everything. Now, if you cry to God, raise up your hand to God. If you want God to heal this land, kama unataka Mungu aweze kuleta baraka katika eneo hili, shika mikono zako. Acha wivu, shika mikono zako. Simama kwa miguu yako mwili kila mmoja. Naomba tusimame mlioka huko. Simama kwa miguu yako mwili kama una wivu. We need you, Lord. Sema tunakuhitaji Mungu. Without you. Bila wewe. We can do nothing. Hatuwezi kufanya jambo lolote. Please send your help. Tafadhali leta msaada wako. First we come to you. Msaada utakuja kwako. With a humble heart. Tukiwa na moyo wa amani. Now everyone look at me. Kila mmoja mwangalie. You bow down to God. Inama unakuwa unamsujudia Mungu. I humble myself. Nanyenyekea mbele yako. I humble myself. Nanyenyekea mbele yako. I humble myself. Nanyenyekea mbele yako. I need God's help. Nahitaji msaada wa Mungu. And then we pray to God. Baadaye tutamuomba Mungu. God, we need you. Ba Mungu tunakuhitaji. Say it. God, I need you. Sema Mungu nakuhitaji. God, I need you. I seek your face. Natafuta uso wako. I seek your presence. Natafuta uwepo wako. I seek the presence of God. Natafuta uwepo wa Mungu. And we want to turn from our sins. Na tunataka tuachane na dhambi jioni ya leo. I want to turn away from my sins. Tunataka tuachane na dhambi jioni ya leo. Please. Tafadhali Mungu tusaidie. And hear our prayers. Sikia maombi yetu. And forgive our sins. Samehe dhambi zetu. And heal our land. Uweze kuponya ardhi yetu. Now, do you want God to come? Unataka Mungu aje? And hear our prayer. Ili asikie maombi yetu. And forgive our sins. Atusamehe dhambi zetu. And heal the land. Naweze kuponya ardhi hii ya Mpogoroni. This can be the beginning. Huu unaweza kuwa mwanzo. Of a revival in Tanzania. Wavuvio hapa nchini Tanzania. Sema amen. This can be a beginning of the blessings to Tanzania. Huu unaweza kuwa ni mwanzo wa baraka Tanzania. This can be a beginning of revival to Africa. Huu unaweza kuwa ni mwanzo wa vuvio hapa Afrika. This can be a beginning of blessings. Huu unaweza kuwa ni mwanzo wa baraka. But we all come to God and say, sote lazima tuende mbele za Bwana tukao tumeinyenyekea. We humble ourselves to you. Tunyenyekee mbele za Mungu. We pray to you. Tunakuomba Mungu. We seek your face. Tunatafuta uso wako. Every day. Kila siku. Every day. Kila siku. We want to come to church. Tunataka tuende kanisani. To learn about Jesus. Tujifunze kuhusu Mungu. To worship God. Tukuabudu wewe Mungu. To obey God. Tukutii wewe Mungu. And then blessings will come. Baraka. Lazima zije. How many of you want blessings to come? Wangapi wanataka baraka zije? Do you want blessings to come to Tanzania? Wangapi mnataka baraka zije Mpogoroni, sio Tanzania Mpogoroni? Punga mkono wako. Punga mkono wako. Sema nataka baraka zije Mpogoroni. Hallelujah. Have you seen the beginning of blessing? Mwona mwanzo wa baraka? Tomorrow morning some rocks will be moved here. Yaani jio kuanzia jioni ya leo mawe yataanza kumwagwa hapo wakati wote. I've given some money to the pastor. Ameshaachia fungu la kufanya hiyo kazi. Some rocks will be moved here. Ili mawe yaanze kumwagwa mara moja. What time? About what time? Anytime from now. Anytime you want. They can come anytime. And you can see the rocks. Ili muone mawe kwamba kazi imeanza. It's the beginning of blessing. Huo ni mwanzo wa baraka. Punga mkono wako useme amen. Hallelujah. Do you want to thank God for that? Do you want to thank God for that? Je, mnataka tumshukuru Mungu kwa hilo? Raise up your hand. Raise up your hand. Kama unamshukuru Mungu kwa hilo, nyosha mkono wako. Thank God for blessing us. Sema asante Mungu kubariki Mpogoroni. Thank God for beginning to heal the land. Asante Mungu kwa kuanza kuponya eneo hili. Thank God for bringing more blessings. Asante Mungu kuongeza kuleta baraka.
We want to follow you. Tunataka tukufate. We want to follow God every day. Tunataka tufate Mungu wakati wote. We want to love you. We want to love God. Tunataka tukupende Mungu. We want to obey God. Tunataka tukuheshimu Mungu. If you want the blessings to come to Tanzania. Kama unataka baraka zije Tanzania. Can you come forward here? Hebu usogea tu mbele. Kama hauna wivu unatamani baraka zianzie hapa Mpogoroni. If you want this land here. If you want this land healed, kama unataka eneo hili ponye, come forward here. Sogea mbele. Okay, now this time there are more adults here. Children, move over here. Haya, watoto wote sogeeni huku. Children, move over here. Sogeeni huku. Adults, come here. Now, are you serious? You want blessings to come to Tanzania? Kweli mnataka baraka zije katika nchi ya Tanzania? Do you love Tanzania? Do you love Tanzania? Unaipenda nchi ya Tanzania? Let me tell you. Ngoja niwaambie. Do I look like someone from Tanzania? Je, unaonekana muonekano wako ni kama mtu alikuwa Tanzania? Look at me. Hebu muangalie. Do I look like someone from Tanzania? Hebu ukimwangalia amekaa kama mtu wa Tanzania. Do I look like one of you? Anaonekana kama nyinyi jamani. But yes, you see my love for you. Lakini unaona upendo alionao kwako. This is my first time here. Hii ni mara yake ya kwanza kufika Tanzania hasa Mpogoroni. But I love this place more than many. Lakini amependa eneo na yuko tayari kusaidia. So I ask all those who love Tanzania. Kwa anasema anaomba wote wanaoipenda hapa Mpogoroni. You want blessings to come to Tanzania. Unataka baraka zianze kumiminika Tanzania. Come forward. Usogee mbele. Kama upendi ukae huko huko nyuma. We'll pray for you. Tutakuombea. We'll pray for you and pray for the land. Hallelujah. Okay. Now, some of you are Christians already, I know. Yeah, Christian. And some of you are new today to Jesus. Wengine naamini kabisa wengi wenu ni Wakristo umetoka makanisa mengine lakini kuna wapo watu ambao ni wageni kabisa katika Ukristo. So who are you? Would you come forward? Wale watu ambao wanahitaji kumpokea Kristo waje mbele. You just turn to Jesus. Wambao unataka umgeukie Mungu jioni ya leo. Come to the front here. Njoo haraka hakuna cha aibu. Come to the front here. Njoo haraka. Let me tell you. Ngoja nikwambie. Some people look at Tanzania. Watu wengi hapa Tanzania. And say we will be like that forever. Wanasema maisha yetu yatakuwa hivyo siku zote. But when I look at Tanzania. Lakini yeye akiona Tanzania. I say. Anasema. It will change. Kamba itabadilika. Sema amen. Help from God. Sema amen. Say it together. Tuseme pamoja. Tanzania will change for the better. Kamba Tanzania itabadilika na kuwa bora. It will become better and better. Itakuwa bora na zaidi na zaidi. Okay, those who are new to Jesus. Ambao ni wapya kwa Kristo. Come to the front here. Wanaohitaji kupokea Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yao naomba msogee mbele. Okay, I'm going to lead a prayer. Please follow the prayer everyone. Raise your hand to God. Nyosha mkono wako juu. Raise your hand to God. Nyosha mikono zenu juu kwa Mungu. Dear Lord Jesus. Bwana Yesu. We need you Jesus. Tunakuhitaji Yesu. Everyone say it. Naomba urudie nyuma yangu. We need Jesus. Tunakuhitaji Yesu. We need Jesus to heal the land. Tunaomba Yesu uponye ardhi hii. Come Lord Jesus. Ee Yesu. Forgive our sins. Tusamehe dhambi zetu. We are sorry for our sins. Tunahuzuni kwa makosa tuliyotenda. We have sinned against you. Tumetenda dhambi dhidi yako. We have not loved you with all our heart. Hatujakupenda kwa moyo wa dhati. Rudia maneno haya. We have sinned against people. Tumetenda dhambi dhidi ya wengine. We have not loved the land of Tanzania. Hatujapenda hata mahali tunapoishi. Please forgive our sins. Tafadhali Mungu tusamehe. Wash us clean with the tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. And come into our heart. Njoo ndani ya mioyo yetu. To be our savior. Uwe mwokozi wa maisha yetu. Give us eternal life. Na utupe uzima wa milele. We need you Jesus. Tunakuhitaji Yesu. When we trust in Jesus. Tukiamini katika Yesu. We have eternal life. Tunapata uzima wa milele. Thank you Jesus. Asante Yesu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu tunaomba na kumeni. Sema amen. Amen. Okay.